Watu wa Morale wanasema mimi leo nimefika kabisa. Nasema wewe ndugu yangu usikie kile mzuri eh. Wewe usikie kile cha kwanza. Huyu wajini wakati tumefanya kazi na yeye kama baba na mama kwanza. Kesho tutapita tena kufanya hivyo. Na hakika hiyo heshima kubwa kabisa kwanza ningesema ni kumshukuru Rais wangu na kumshukuru Rais wetu Kenya kwamba toka tupate uhuru minista wa kwanza wa finance si yeye hapa wa Kenya. Nafikisha nzima si yeye mtu wa kwanza. Kwa hiyo kwanza heshima tunapatia Rais wetu. Kisha sisi tumesema sasa yeye akitoongoza tuanze upya usafari mpya ili tupate kesi za hivi sivyo? Sisi tumechagua huku na yeye kutupatia mikono hii msafara upya. Leo tunaanzia hapa wapi? Moyale. Tunaelekea nchi kwa watu wa Moyale mabarikiwa. Kwanza hii msafara inaanza hapa, sitatunga mkono ndio tunatunga mkono I want to assure you the people of Moyale and the people of Martabe County. We are here as leaders from that region, knowing and determined that the direction we are going to take is the direction of our friend, is the direction of our brother, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta. We trust him. We've worked with him. We know him. We know his heart. And by all means, we trust him. And the direction and the destiny that we want to leave this country is the direction that we want to believe in. If he tells us this is the way, as communities of these 11 counties, all day from Lamu to Turkana, we've gathered together as leaders, we've done a lot of soul searching, we've interrogated the policies and programs of each